نعم الأخ ناصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه صدقة لأجل المرحوم أمور حديب السناوي من عمان تحت رعاية الخير كوميونيتي. الحمد لله، شكرا لكم وجزاكم الله الخير. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان مسنا فاسد في ثانيه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. ربنا اغفر لنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين وسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Tuko katika kisima nambali 74, kisima ambacho kipo katika kata ya Ziba, wilaya ya Igunga, mkoa ni Tabora, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kisima ambacho ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya almarhum Amour Hidayb Al-Sinawi kutoka Oman, chini ya usimamizi wa kundi zima la Al-Khair Community. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khair, amin. Na kisima chetu ndo hiki hapa kama kinavyoonekana, na hawa ni baadhi ya wakazi ambao wanapatikana katika maeneo haya ambao ndo tunategemea watatumia sadaka. Kama inavyoonekana hapo, maji yanatoka vizuri kabisa. Allahumma fillahu warhamhu wasakinhu fil janna. Hadhihi sadaqatu li ajli al marhum Amour Hidayb al Sinawi min Oman tahta ri'ayati al khair community. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tafutna ba'dahu, waghfir lana wa lahu. Haulai baadhi alladhina sayastiquna almaa, kwa baadhi ya wakazi ambao watategemea watapata maji katika eneo letu hili. Mayo kisima kimekamilika kama kinavyoonekana hapa. Basi kinachotajika tu ni nyinyi mtaidi kutunza au kushana kufanya marekebisho. Kikubwa kitunzwe, na kuna kamba hapa ambayo pia tumeiacha hapa. Ikihitajika kutumika kamba, basi mtatumia pia na kamba ambayo ndo hii. Basi shukrani sana. Haya, mwabeja kulumba ni mwe.